kongamano la maeneo kame limeanza huko Mombasa kujadili mbinu za upanzi wa nyasi iliyo na uwezo wa kustahimili kiangazi ili kutatua suala la lishe kwa mifugo wakati wa ukame. Katibu katika Wizara ya Kilimo Hamad Boga anazindua rasmi kongamano hilo ambapo mwandishi wetu Francis Mtalaki anahudhuria. Na msale, kuna baadhi ya makatibu ambao wamekwisha fika katika hafla hii ya uzinduzi wa kongamano hili ambalo linalenga kuweza kutatua masuala ya kaunti ambazo zinahusiana na masuala ya kilimo na hususan sehemu kame. Na hapa nipo na katibu katika masuala ya mifugo pia ambaye ni Hari Kimtai. Tueleze labda umuhimu wa hili kongamano hususan kwa maeneo kame humu nchini. Asante sana. Nasema kwamba umuhimu ya kongamano hii ambayo tunafanya siku ya leo ilianza jana na itakuwa mpaka hadi Ijumaa, ni kongamano ambaye inaendelea katika dunia mzima, na sisi kama Kenya ndio nchi ambayo tunaongoza kongamano hii. Umuhimu yake ni kwamba tunalete wale wataalamu wote ambao wanahusika na mambo ya ufugaji, mambo ya sehemu kame, kusungumuzia na kutoa maswala ambao yameanza kufanya utafiti na vile inaweza ikatusaidia kama nchi na nchi zote. Kwa hivyo ni ya muhimu sana kwa sababu wataalamu wote wanakongamano siku ya leo, wanaendelea kujadili masuala haya. Ni muhimu sana hususan katika bala njao. Ukiangalia kaunti kama Marsabit, kaunti kama Turkana, mifugo wanaangamia. Suluhisho ni lipi? Suluhisho ni kwamba lazima tuanzishe mbinu mpya hasa ya kuhakikisha kwamba yale sehemu ambayo ni ya ukame tuwe na nyasi ya kutosha mifugo yetu wakati wa kiangazi ikifika, ng'ombe ama mifugo yetu endelee kupata nyasi na lisho, waendelee kula. Na mambo ya kiangazi kibadilika, basi tena nyasi itaweza kumea kwa upesi. Lazima tuwe na zile tunaita fast growing grasses species that are going to help our livestock, because when drought comes it takes a short while to clear the forage, but we must then have what's called conservation. So it's very important that we have conservation. Number two, we also need to have organized grazing systems that do not deplete the areas, especially the rangelands. So it is really important that we teach our pastoral communities on how to maintain the rangelands. That is why we have this Congress, the Grassland Congress and the Rangeland Congress, where all the experts are talking issues related to conservation and breeding of the best forage that can help the livestock. Asante sana Katibu Hari Kimutai kukusema nasi, lakini ni swali ambalo tutalifuatilia kwa kina, manake ni kongamano ambalo linaendelea. Lilianza hapo jana, hii leo ndio hafla ya uzinduzi, na kuna makatibu wote ambao wapo katika wizara hii ya kilimo wakiweza kuhudhuria kongamano hili ambalo Kenya ndiye inaongoza kongamano hili linaloendelea kote duniani. Kwako swali.